unaniona unajificha, si ndio? Nakuuliza unaniona unajificha, si ndio? Toka ama nikukujie. Nasema toka ama nikukujie, si ndio? Wewe si ndio unapeana stories za uongo, si ndio? Ati unakuja kupiga Man City, si ndio? Wewe ndio unatangaza tangaza stories za uongo, si ndio? Ati unakuja kupiga Man City. Unaniona unajificha, si ndio? Unajifanya mjanja sana. Acha tuone date 31 kama utajificha. Acha tuone date 31 kama uja. Unaniona unajificha. Unaniona unajificha. Eh? Alafu ndio unapiga piga mdomo. Ni sawa. Wewe jificha kabisa, sijakuona. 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 Jifanye mjanja kabisa. Wewe jifanye tu mjanja kabisa. Nimekuona sana. Ndio huyu mwingine. Wewe na wewe una bumps bumps nini? Wewe na wewe una bumps bumps nini? Una bumps nini? Una bumps nini? Kumbe ni wawili mumechochana, si ndio? Ati mnapiga manzi. Wewe umesema utatupiga semi. Huyu naye anasema anatupiga date za tuan, si ndio? So ni wawili mmechochana. Alafu leo ni muoga amekuacha kwa simu, si ndio? Haina noma hata ndio mwingine. Hata yetu unasema utapiga manzi. Wacha tuone sasa. Wacha tu tuone. Nyinyi wawili kumbe mmechochana, si ndio? Kumbe hata nyinyi mmechochana, si ndio? Kumbe mko pamoja. Nyinyi wawili mko pamoja, si ndio? Haina noma. Tumewaona sana. Wewe.